Asalamu alaikum, mabibi na bwana, karibuni sana katika mada zetu za Watawala Ujasiriamali House ambazo tunaendelea nazo kuweza kuchagiza watu waweze kuwa na mawazo mbadala ya kuweza kufanya vitu kwa kutufikiria mitaji mikubwa, mawazo makubwa sana. Leo tunaongelea mada ndogo tu, mada ambayo inasema mahaba au mapenzi yanachagiza ufanisi wa kutazama fursa kwa wapenda nao. Kwa maana unakuta familia nyingi zina wapenzi, kuna wapenzi, kuna wake na waume. Sasa je, mahusiano yao ya watu wawili hao yanachagiza kutazama fursa? Ndiyo hoja ambayo tunazungumza nayo hapa leo. Kwa karibuni sana wote tuweze kusikia ambacho kinaendelea ni nini. Lakini pia kesho tutakuwa na concept moja kubwa sana, tutahudhuria pale kama Wataula, tutawakilisha Wataula pale. Kuchezamea house inaitwa Dodoma Mpya Concept. Dodoma Mpya Concept itakuwa itaanzia Mpwapwa, wilaya ya Mpwapwa. Itakuwa pale kuweza kuelimisha watu juu ya urasimishaji wa sanaa. Kondakuwa pale nikitoa hiyo elimu katika level mbalimbali. Unaenda kuwa hapa live kwa mtatufuatilia. Nadhani mtaenjoy zaidi na mtapata elimu ambao mtakuwa mbali na mkoa wa Dodoma, hususan wilaya ya Mpwapwa, na mimi niko on the process kuelekea huko sasa hivi. Hoja yetu ni hiyo, tutaongelea mahaba au mapenzi yanaweza kuchagiza ufanisi kwa kutazama fursa. Sasa ukiangalia hii mada ni pana sana, mimi nitaangalia ufanisi hasi. Yaani tuangalie ufanisi hasi. Ufanisi wa kwanza hasi ambao unaweza usichagize kuonekana kwa fursa ni magomvi ya wapenda nao. Magomvi ya wapenda nao. Kuna kuwa na magomvi mengi sana ya wapenda nao. Yale magomvi yanasababishwa na vitu viwili, kuna swala la taarifa na swala la mawasiliano. Wapenda nao wengi huwa hawapendi kupeana taarifa na mawasiliano yaliyo sahihi. Nikisema taarifa, maana yake ni kumwambia mwenzio, kwa sababu naamini mpaka mnakuja kupendana na kuoana sio ya mondo umemwanza. Kuna wenzako wameshaanza, wamepita hapo na wewe unaona umepita sehemu mbalimbali. Kwa mnapoenda kukutana, ambia nini? Mimi nimetoka huku, tulikuwa huku na huku na huku, na sasa naelekea huku, kulikuwa huku na huku na huku. Kwa hile kidogo inaweza ikaleta angalau uelewa mzuri zaidi katika mahusiano yenu nyie. Lakini pia mawasiliano, kuweza kuambiana naenda sehemu fulani, nafanya sehemu fulani, nitafanya jambo fulani, nitaenda sehemu fulani, nitafanya kitu fulani, nitafanya kitu hivi na hivi na hivi. Kwa hile nayo huwa inachagiza kuweza kuona mapenzi yake naweza kama mazuri zaidi. Lakini jambo lingine la pili kwenye ufanisi hasi ukiliangalia ni kuishi katika maisha ya Kimarekani. Hususan hawa Watanzania wengi wanapenda sana kuishi maisha yale ya Kimarekani. Ndiyo changamoto kubwa ambayo inatokea, yale ya kuitana baby, utakuta watu wanaitana baby, honey, sweetie, I love you, si wafanyeje. So that is changamoto, the big changamoto. Karibu, mada yetu tunaongelea hapo leo, mahaba au mapenzi yanaweza kuchagiza ufanisi wa kutazama fursa. Je, sasa tunaangalia ufanisi hasi. Ufanisi hasi. Hadi tuangalie ufanisi chanya. Lengo ni kutazama mawazo madogo ya kibiashara kwa kupitia mitaji ambayo inatekelezeka na yale mawazo yetu. Tumesema ufanisi hasi kwenye swala la mapenzi, kwenye swala la mahaba, unasababishwa na kuishi maisha ya wenzetu kwa nje. Yanakuta watu tunaishi maisha yale ya baby, sweetie, honey, nini. Kwa muda mwingi tunakuwa tunahudumiana sisi sana katika maisha hayo. Tunakuwa tutazami fursa, tutazami eneo, tutazami vitu vya kuweza kufanya. Kwa sababu tumejikita kwenye maisha yale ya sweetie, hottie, whatever na nini. Kwa hatuwezi kuona fursa hata siku moja. Lakini changamoto hasi ambayo naiona mimi ni swala la simu. Kuna mapenzi mengine na changamoto sana kwenye swala la simu. Sana, yani yana password, yana mapatili, yana manini. You know it's a big changamoto. Kwa unajikuta wapenzi wale wanakaa katika hali ya kufikiria tu simu ya mwenzia iguse, nini ya iguse.
kwa anaishi katika maisha ya kufikiria, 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 kufikiria. Mpenzi wangu, kwa nini anaficha simu yake? Ana meseji gani? Ana vitu gani? Kwa unajikuta wanafikiria zaidi hayo tu, hayo, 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 hayo. Kwa hiyo kutazama fursa ni undefined, haiwezi katokea. Lakini changamoto nyingine kwenye ufanisi kule, ufanisi hasi ambao tunaoangalia ni kufichiana mapassword ya ATM, kufichiana miradi. Unakuta mtu ana mradi wake, ana ATM namba za simu, si nini, anamficha tu mwenzio. Sasa hapo mara nyingi mapenzi naosongelea mahaba, utaona ufanisi unaweza ukawa hupo, kwa sababu ufanisi huwezi ukaletwa katika staili hiyo ya kufichiana vitu, kufichiana vitu vya msingi. Kuna leo na kesho unaweza ukaanguka. Kuna historia moja ndaitoa ya jamaa wangu mmoja anaitwa Jay. Ilimtokea hiyo historia moja ambayo inahusiana na kitu kufichiana mapassword benki na nini. Mpaka leo ni maskini, lakini alikuwa ni tajiri mkubwa sana. Kwa unaweza ukaona benki nyingi sana zinapata faida kwa kupitia watu wa design hiyo. Kwa sababu leo mimi nikimficha mke wangu password ya ATM nikafariki, nikifariki ghafla, basi benki imekuwa faida kwake, sababu yeye mke wangu hajui kama mimi niko kwenye akaunti yangu iko benki sehemu fulani. Lakini pia changamoto nyingine ya ufanisi hasi ambayo inasababishwa na mada yetu tunapoongelea, je, mahaba au mapenzi yanachagiza ufanisi wa kutazama fursa? Changamoto nyingine kabisa ya hasi ni kushindwa kufahamiana. Kiangalia wapenzi wengi hawafahamiani, wanajuana tu, yaani hawafahamiani, wanajuana tu kwamba fulani ametoka mtoto fulani, anakaa Iringa, fulani anakaa Moshi, fulani anakaa wapi, fulani anakaa wapi. Kwa hiyo unajikuta sasa wale wanakuwa wanafahamiana tu, hawajuani misongo yao, hawajuani hitaji lako, hawafahamu vitu gani anapenda, kwa sababu wapenzi wana aina ya misongo. Na misongo ni elimu moja ndefu sana ambayo mtu anaweza kuwa nayo. Makungwi wa mapenzi ndio anafundisha. Mimi naangalia zaidi kwenye eneo la fursa na ujasiriamali. Ile misongo ile ndio changamoto kubwa zaidi, sababu binadamu wana msongo wa kati, wana msongo wa chini, wana msongo wa juu. Kwa hiyo unaweza kumkuta hizi pea mbili, huyu ana msongo wa juu, huyu ana msongo wa kati, hawa lazima watagombana. Kwa hiyo mwenye msongo wa juu huyu ataenda kutafuta wenzake msaidizi, kwa sababu msongo wa kati anakuwa hawezi kumfikia katika hali yake ya kawaida. Lakini mwenye msongo huyu, nasema huyu mwenye msongo wa chini, wakikutana wote wenye msongo mchini, yani huyu chini, huyu chini, ni rahisi kuishi pamoja na wataziona fursa. Wakutana na msongo ya kati, ya kati, huyu kati, huyu kati, ni rahisi sana kuishi pamoja, wataziona fursa. Lakini wakutana msongo ya juu na juu, wataishi pamoja, ni rahisi kuziona fursa. Lakini wakienda tofauti na misongo hiyo, lazima kutakuwa na vurugu, kutakuwa na vurugu kubwa sana. Yaani kutakuwa na vurugu kubwa ambayo unaweza kuja kuiona, ni changamoto sana, kwa sababu unajikuta sasa, kwa mfano, mwanaume akiwa na msongo wa juu, maana yake yeye anataka sana mapenzi, anataka sana mabishi, anataka sana kula kila wakati. Sasa mwanamke ana msongo wa chini, yeye hahitaji kula muda wote, ana muda wake. Sasa kama ana muda wake, inamlazimisha huyo mwanaume aende nje. Akienda nje, anaenda kuhudumia wanawake wa nje zaidi. Kwa anapenda kuhudumia wanawake wa nje zaidi, inakuwa ni changamoto kwake, kwa sababu muda mwingi anahudumia watu wa nje, hahudumii ndani. Kwa kukaa na kutazama fursa wao kama wao, hiyo bwana haiwezi ikatokea. Okay, ni rahisi sana unapoenda kuoa mke wako, basi tazama, tazama aina ya mke ambao unaenda kumwoa, au unapoenda kuolewa, basi tazama aina ya mwanaume anaenda kukuoa wewe. Ile rahisi zaidi kuweza kuona, je, am I in the right place or am I in the wrong places? Hiyo ndio ni changamoto ambayo watu wengi sana wanaumia. Naweza nikakupa mfano mmoja. Tajiri wa dunia sasa hivi ni Bill Gates. Ni Bill Gates, lakini pia ni Jeff Bezos. Jeff Bezos, yani wana shabiana sana, ukiangalia wewe unamshabia huyu, mwingine anamshabia huyu. Jeff Bezos aliuzwa jambo moja, akaambiwa hivi, "Amnaweza kututajia vitu vitano." Alisema unaweza kututajia vitu kumi. Aliambia sio vitano, aliambia naomba kututajia vitu kumi, ambapo hivyo vitu kumi unadhani kwako ni sahihi.
yaani vitu kumi kwako ambao unaona kwamba hivi vimekupa manufaa. Jambo la kwanza kabisa alisema ambalo limempa manufaa mpaka kesho, anasema I pick a good wife. I pick a good wife, kwamba alichagua mwanamke aliye sahihi, ndio maana na mafanikio. Kwa ukiangalia mapenzi yanachagiza ufanisi wa kutazama fursa. Mimi niko naangalia upande wa pili huo ambao nimesema katika ufanisi hasi. Ufanisi hasi unajikuta watu wengi wanaishi katika mitazamo hiyo. Kwa wakiishi katika mitazamo hiyo, kutazama fursa, kuona fursa, kuona chochote kile ni vigumu sana. Sababu watu hawajuani. Na changamoto ipo kubwa kwenye misongo. Pale kwenye misongo ndio kuna changamoto kubwa sana. Kwenye misongo pale ndio kuna changamoto kubwa kweli. Kushindwa kufahamiana. Watu wengi hawafahamiani. Hawafahamiani, wanajuana tu. Yaani mimi na mke wangu nakuta tunajuana tu. Kwa sababu tukifahamiana ni rahisi sana kukaa pamoja na kuangalia fursa. Watu wengi tunaweka mapatili kwenye simu yetu, tunaweka mapassword kwenye simu yetu. Watu wengi tuna ugomvi na wake zetu, tuna ugomvi na wapenzi wetu, tuna kila aina ya jambo. Lakini shida kubwa zaidi ni taarifa na mawasiliano. Watu wengi wapeani taarifa na mawasiliano. Kwanza kujuta kwa ambacho nimekiongea sasa hivi na ambao wanaingia sasa hivi karibuni, unaweza kufuatilia au unaweza nikarudia baadaye, kwamba mapenzi yanachagiza ufanisi wa kutazama fursa kama mtafahamiana na mwenzio, kama mtapeana taarifa, kama kutakuwa na mawasiliano baina ya nyie ya jambo fulani na kila kitu kitu hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa muangalia kwa wewe ambao hujaoa au hujaolewa, chukua process hizi chache tu, afu twende kwenye mada yetu tuangalie nini natusaidia au tusaidie katika hali ya kufikiria mawazo madogo, sio makubwa. Tusifikirie mawazo makubwa, tufikirie madogo tu. Kwenye mahaba kuna kitu kinaitwa, wengi tunasahau, tunavuka process. Kuna process kama tano za msingi. Kuna friends, kuna girlfriends, kuna girl lover, kuna partner, kuna wife to be na kuna missus. Na process nyingine zinafuata. Sasa ukiangalia katika mahusiano ya watu wengi sisi ambao tunaishi nayo, yani mimi nakutana na mke wangu kanisani, labda anatoka nakutana naye. Wakati nakutana na mke wangu kanisani, mimi namtamani. Nikimtamani namwambia nimekupenda. Kupenda tunaenda kitandani, tunashirikiana. Tukishashirikiana, tukishaanza kutamaniana ile matamanio ya ndani, tumeshakuwa wake na mume. Kwa hatufahamiani, hatuna taarifa, hatuna mawasiliano. Mwisho wa siku tutakuwa tunarukaruka tu. Tutakuwa tunagombana, kwa sababu hatuna zile karakata za mwanzo ambazo zimezisema, ambazo za kuanzia mwanzo. Kwa hiyo angalia, je, yanachagiza haya mapenzi? Yatachagiza tu kama utafuta process ifuatazo. Cha kwanza, jaribu kutafuta rafiki wa kike kama wewe ni mwanaume. Tafuta rafiki wa kiume kama wewe ni mwanamke. Kwa ukisha tafuta rafiki, huyo rafiki anaitwa a friend of friend. Rafiki yangu, friend. Hiyo ndio hatua ya kwanza. Hatua ya pili, baada ya kuwa na huyo rafiki, mtengeneze mazingira ya kuwa ni girlfriend wako. Au girlfriend au boyfriend wako. Tukisema girlfriend wako, maana yake huyo ni mtu ambaye mnashirikiana kwa vitu vingi, lakini sexy hapana. Na ili ngono amfanye. Ni rafiki wako wa karibu. Pale alikuwa rafiki, lakini sasa hivi unamtengeneza na kuwa rafiki yako wa karibu. That you call it a girlfriend. Wakati anaelekea kwenye girlfriends, muangalie pia. Katika mazingira yale yale ya girlfriends, mchokonoe kidogo, mtengeneze kama umempenda na yeye amekupenda. Kuna hisia unaona, kuna hisia fulani zinatengenezwa baina yenu nyinyi wawili. Kwa sababu kitu kile huwa akisemi kwamba kinakuja, huwa kinakuja tu katika hali ya hisia. Basi mtengeneze hiyo girl lover hapo. Kwa hiyo unajikuta umetoka kwenye friends, umeenda kwenye girlfriends, lakini now unaenda kwenye girl lover. Kwa hiyo ukimtengeneza akiwa kwenye girl lover, hapa mnaweza mkaanza kuchagadha. Mnaweza mkaanza kuchakata mapenzi. Hapa mnaweza mkachakata. Not mapenzi, fursa. Mnaweza mkaziona fursa mkiwa katika hii relationship. Hii ya mwanzo hapa ya girl lover. Lakini kwenye friend na girlfriends amwezi mkaziona, mara nyingi hapa inakuwa ni story discussions na zile ambazo zinawasababisha nyewe kuweza kukutana.
Lakini ukishakuwa kwenye girl lover, mtengeneze mazingira sasa ya yeye, kwa sababu unapoenda kwenye girl lover, maanake pale sasa ni relationships na sex. Inaanza kufanya sex sasa. Maanake you are girl lovers. Kwako yule, you are boy lover. Boy lovers, unaanza kufanya sex. Mnatengeneza sasa mahusiano yaweza nyie kufanya ni kwenda kuoana. Ukitoka kwenye girl lovers, nienda katengeneze kitu kinaitwa partner. Sasa unasema now have the partners. Partner wangu ni huyu. Huyu ni huyu. Kwa pale mnaenda kutengeneza relationship, mnatengeneza sex na pia mnatengeneza assistance. Misaada ya nyie kujisaidia katika jambo lolote lile la shida na raha. Kwa hiyo mnavuka kwenye hatua ya girl lovers ambayo ilikuwa relationship labda na sex. Sasa mwanadamu lazima afanye sex bwana. Labda kama msongo wako una tatizo. Ndio maana unakuta hata watoto wa shule hao wanapewa likizo baada ya miezi mitatu. Sio waende nyumbani wakatulia wakafanya sex. Wapunguze mawazo. Warudi katika hali ya kawaida. Sasa wao wanaona China wana akili sana na wamejazana wengi sana sex. Kwa sababu China always people in China they are doing sex. Wanapunguza mauzito kwenye mwili wao. Ndio maana unakuta kwa active kwenye vitu vingi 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 vingi. Sisi we are not active. Kiwangalia tu kwa active. Kwa sababu don't do this sex. Tufanye sex. Kwa mwezi mitatu, mara moja, mara mbili, kama una mke. Kini kama una mke, fanyeni program zenu, unatengeneza akili, unakuwa active kwenye vitu vyako. Kwa kisha mtoa kwenye girl lovers, unapeleka kwenye partnership. Kwa kisha mpeleka kwenye partnerships, unakaa naye pale. Baadaye sasa, ndio unampa certificate ya kuwa wife to be. Na wife to be unampeleka pale, ukishampa kile ile nini wanaita engagement ring kwenye wife to be pale, anatakiwa kae nane miezi sita unamchunguza. Miezi sita au mitatu unamchunguza huyu mtu, je, is it a right person? Ndani ya miezi sita ndio sasa tengeneza kamati ya harusi yako, tengeneza watu, ndio ile hatua ya nini ya ndoa. Kule ndoa ndio unamtoa kwenye wife to be, unampeleka kwenye sifa ya Mrs. Unampeleka kwenye sifa ya Mr. Ukisha mpeleka kwenye sifa ya Mr. na Mrs. huko sasa ndio mnaenda kwenye hile la ya kulala bila kuwa na nguo. Tunaangalia mahaba, mapenzi, yanachagiza au yanaonesha fursa kwa wapenda nao. Tumeona ufanisi hasi ambapo hauleti wala uwezi ukachangia chochote wala mwezi mkawanda lolote juu ya fursa au ujasiriamali wowote au wazo lolote nje na magomvi ambao nimeyasimulia. Lakini hakisha kuwa Mr. yani Mr. au Mrs. kuna kipindi kile cha kutafuta mtoto. Akishapata mtoto yule anakuwa mama watoto. Ile baby honey sweetie sweet nini nini yanachagiza kutokuwa na amani, kwa sababu unafikia hatua sasa wakati mke wako ana mimba huwa ana maumbo fulani mazuri. Yale maumbo, na watu wengi wanatamani yale maumbo. Anapoenda kujifungua, yani kama vile sampila, unatoka upepo, anabaki mtu fulani wa kawaida kawaida hivi. Hata yale matamanio yanapotea. Hata aina ya mapishi yanakuwa yanapotea. Kuna ile miezi sita, miezi mitatu kumsubiria mtoto sio atembee, sio na nini. Kwa hiyo kama alizoezo kuipa hane, sio na nini, kule huwa inaenda inapotea. Anaitwa mama Ashura, mama Juma, mama nani. Kama apendi, ni magomvi tayari yanaanza. Kwa kisha toka kwenye process yanakuwa ni mama. Akisha toka kwa mama, mtengeneze hawe rafiki yako. Hawe rafiki yako. Akisha kuwa rafiki yako ni rahisi sana uweza kuishi pamoja na kutazama fursa. Kwa mnajikuta mnatazama fursa mkiwa pamoja. Mnajikuta mweki password kwenye simu zenu, hamweki mapaneli. Mtajikuta mnaambiana kwamba ATM yangu iko sehemu fulani na account sehemu fulani na mradi sehemu fulani na mtu sehemu fulani na mtoto nimezaa na mtu fulani. Sasa hivi niko sehemu fulani naenda sehemu fulani. Kwa hiyo unajikuta kuna mtu anashuka, mwingine anapanda. Mwingine anapanda, mwingine anashuka. Mwisho wa siku mtaziona fursa vizuri kabisa na maisha yatakuwa mazuri na mtaendelea kwa vizuri. Lakini cha mwisho cha kuweza kukuambia, labda jifunze mwanamke au mwanaume ana sifa kuu mbili tu. Sio kungu mimi wa mapenzi au kungu wa mandoa, kungu sio nini. Mimi nakuelekeza namna gani mapenzi yanaweza kukutengenezea kuchagiza mkiwa watu wawili mkafikiria haina gani ya mawazo ya kuweza kufanya nje na ambapo tunakaa hivi. Changamoto kubwa inakuja ni aina ya wanawake ambao tunawapata. Tunawapata katika aina gani? Haina ya wanaume ambao tunawapata.
tunawapata wanaume waongo, wengi waongo, wanapretendi, wanavaa kitu ambacho sio husika. Hiyo ndio tatizo. Wengi wake za watu, wengi waume za watu wamechoshwa na yale maufanisi hasi ambayo nimeyasema, wanakimbilia kwenye watu wengine, wanawadanganya. Kwa mwisho wa siku, mwezi mkawaza kifursa, mtawaza kingono tu, mtakuwa mnawaza ngono, mtakuwa mnawaza spending. Mtu anataka avae nguo gharama kubwa, mtu anataka aende spending, mtu anataka aende out, anataka aende beach, anataka aende sehemu ambayo kubwa classic. Sasa huyu mwanamke umemwoa, wakwenda kufanya nini huko? Kuna mazingira ya kufikia huko. Sasa mnapokuwa na vitu vidogo, mnapokuwa wewe ni sala le enas, think vitu ambavyo ni vidogo vya kuweza kunyele ile hela yako ikae vizuri stable ndani ya mwezi mzima, kwa sababu wewe you are a micro business. You are macro business ventures or entrepreneurs. Kwa wewe unatakiwa ufikirie sasa hivi kwamba mimi na kipato kidogo nikizalishe. Ukishatoka kwenye micro levels utaenda kwenye small, ukienda kwenye small unaenda kwenye media. Kwa ukishakuwa kwenye medium you can spend with your wife. Sasa mkatoka out, kwa sababu pale mnakuwa na assistance, kuna watu ambao wanakuwa wanawasaidia. Product yako ni kwa julikana, unakuwa ni brand figure fulani. Watu wenyewe wanakuja wanaitafuta product. Wakitafuta product pale mna pesa, mnatumia gari yoyote, unavaa nguo aina yoyote, una spend over the times mnavyotaka nyi wenyewe. Sababu you have money. Lakini katika level ya mwanzo hii, wakati uko na mpenzi wako, jaribu kuangalia mpenzi ambaye ana vision, ana mission, ana moto. Yaani mtu anaimba kila siku jambo fulani. Lakini kama ukimwona ni mtu ambaye anaimba magomvi tu, magomvi, taarifa hamna, nini hamna, nasema no, hauna mwanamke hapo. Hiyo ndio changamoto kubwa. Kwa uchukua leo, kuanzia leo, sifa mbili za mwanamke mzuri au mwanaume mzuri. Sifa ya kwanza, mwanamke mzuri au mwanaume mzuri ambaye atakuonesha fursa, mta discuss na mtaona maono ya kuangalia vitu vidogo vidogo. Sifa ya kwanza ni nidhamu. Mwanamke yote mwenye nidhamu, mwanaume yote mwenye nidhamu utamuona tu, anaonekana tu. Hakisha kuwa na nidhamu. Nidhamu ya nini? Nidhamu ya vitu vingi. Nidhamu inasababishwa na vitu vingi. Dress code yake, anavaa vizuri, anaheshimu watu, anajua hutu, anajua imani yake, dini ambayo imesababisha yeye, anapenda nyumba zote mbili, anapenda ndugu wote wawili wa ukoo zote mbili. Hiyo ndio tunazungumzia nidhamu, na sio ana act. Kuna hali mazingira fulani ya ku act ile mwanzo kabisa, kwa tunaanza kumtafuta kwenye ile stage ya mwanzo ile lovers, unachofanya mtu ana act, kumbe ana mazingira fulani ya ajabu sana. Mtesti ya siku moja. Nakumbuka mimi nilimtesti mke wangu mwaka 2006 nakumbuka. Nienda nyumbani kwa likizo, nikaenda nyumbani, omba likizo, nikaenda nyumbani. Hivyo nenda nyumbani, nikafika nikamwambia wife nimefukuzwa kazi. Nimefukuzwa kazi. Kwa nini? Kama nimefukuzwa kazi, akaniambia pole. Pole sana mwanangu. Kaniandalia chakula. Baada hapo jioni usiku tuko kitandani na yeye sasa. Si unajua kitandani usiku? Sio nimevaa nguo hizi, niko mtupu. Nikaulizwa kwa nini umefukuzwa kazi. Na mawazo gani na malengo gani? Na sababu kubwa ni nini mpaka umefikia hatua ya kufukuzwa kazi? Umeona nini au umevisha nini? Tukaanza kudiscuss mimi na mke wangu. Kwa nini umefukuzwa kazi? 2006 nakumbuka wakati huo Christian Bella anatoa wimbo wake ile usilie. Mpaka kesho ule wimbo huo nakumbuka kwa sababu ulinipa kisa fulani. Kumbe mimi niko likizo, wala hata sijafukuzwa kazi. Nataka nimsheki tu mke wangu nimuone, je, ni mwanamke sahihi au sio mwanamke sahihi? Kwa nidhamu. Wanaume wengi hatuangalii nidhamu, tunaangalia makalio. Mwanamke ni makalio mazuri, akivaa nguo anapendeza. Siku zote magofu ya Wachina wanakula makoku maboila, wanapendeza. Hata kwa hilo ukiangalia, ukiangalia mguu huu, ukiangalia mpaja huu, ukiangalia mchuchu huu, ukiangalia, anasema this is a light person. Mimi kuweza kuoa? Hapana. Angalia bibi zetu, angalia mama zetu kwa level ya sisi ambao kama mimi hapa. Angalia mama zetu walivyo. Angalia wake wa mama zetu, angalia wake wa watu mbalimbali. Ni watu fulani ambao ukiwaangalia wako kawaida mno, yani kawaida kawaida kabisa, wapo kawaida. Lakini wanafanyaje? Ukiwaangalia wao, walipendana mpaka leo. Mtu mkuta ndoa ina miaka 40, ndoa ina miaka 50. Lakini sasa hivi ndoa inakataa kwa sababu hatuangalii nidhamu, tunaangalia uzuri.
wa nje, yani display ya nje, kwamba vipi ana display. Nikienda naye sehemu nikasema this is my wife, kila mmoja anasema good. No, lakini ndani sio mtu, this is my husband. Kumbe ndiyo ni saa mtu, lakini ndani sio mtu. Lakini sifa ya pili kubwa kabisa ni mapishi. Ndio sifa ambayo watu wengi wanaikosa, na ukiikosa hiyo sifa, basi unakuta ndoa yote na inaparikana. Mapishi, mtazame mtu ambaye anajua kupika. Sio wote wanajua kupika. Tafuta mwanamke anayejua kupika kwenye jiko, anaivisha kila aina ya chakula. Lakini nje na kuivisha kila aina ya chakula, hakienda kitandani usiku huu, amekaa kwenye kitanda, anakupikia vizuri. She wangu anakupikia vizuri, mtumishi wa Mungu anakupikia vizuri wewe. Kwa hiyo ukishajua kama ananipikia vizuri, kwanza anizamu, anapika vizuri. Kwenye ile sessions, kwenye ile session ya Girl Lovers, ndio utamjua pale. Ukishamjua unamwaccept, unampeleka kwenye partner, unampeleka kwenye wife to be, mwisho anakuwa Mrs. Mwisho wa siku unajikuta mnakaa na akili ya kufikiria zaidi, mtakuwa mnafikiria zaidi tu, mtakuwa mnafikiria zaidi mawazo, fikra za kufanya mambo ya kimaendeleo. Lakini ukimkosa mwanamke mwenye nidhamu, mtakuwa mnagombana kila siku. Ukimkosa mwanamke mwenye nidhamu, utakuwa unaenda kila siku kwa waganga. Utakuwa unafukuza wanawake kila siku na unataka wanawake wapi? Kwa sababu gani umemkosa mwanamke mwenye nidhamu? Hiyo ndio sababu kubwa sana ya maugomvi mengi ya ndoa nyingi. Haya, ukienda kwenye mahakama ya kazi ama mahakama sio ya mwanzo, magomvi mengi ni nidhamu juu ya mapenzi. Lakini ukimkosa mwanamke mwenye anayejua kupika vizuri, ukimkosa mwanaume anayejua kupikia vizuri, utamtafuta mwingine. Jamii inatambua uko na Esther, lakini hakupikii vizuri. Sasa uwezo kaacha tena Roma ni kadu, uwezo kumwacha Esther. Umesema je mtakufa mpaka mtazikana. Lazima utatafuta kidumu kingine. Ukitafuta kidumu kingine, mna muda gani wa kudiscuss wewe na Esther juu ya fursa yote? Hakuna muda zaidi ya magomvi tu. Itakuwa ni magomvi tu, itakuwa ni vurugu tu, itakuwa ni shida tu. Kwa mwisho wa siku sasa nyie mnaonekana kama vile ni watu fulani magomvi gomvi, mwenye mafuruku furuku, shida. Muone eh? Kwa mwisho wa siku sasa mnakuwa ni watu ambao mna shida, mna magomvi, mna vitu fulani vya ajabu. Unaona eh? Kwa hiyo ndio changamoto ambayo iko kubwa zaidi. Kwa hiyo nakusii kuanzia leo, tafuta mwanamke, tafuta mwanaume mwenye sifa kuu mbili tu: nidhamu na mapishi. Ukimpata mwanamke mwenye nidhamu, ukimpata mwanaume mwenye nidhamu, ukimpata mwanamke anayejua kupika vizuri kwenye moto na kitandani, utakuwa na akili ya kuwaza, ya kufikiria kila wakati juu ya mambo yote ya kijasiriamali. Kwa mada yetu usiku wa leo ulikuwa inamhusisha zaidi nilo romodo wangu, nampenda sana jamaa mmoja anaitwa Jeff Benson. Nimependa fighter yake, nimependa the way ambavyo alianza kufight. Yeye alizoea jambo moja la kati ya mambo 10 ya msingi ambayo anaona amempa manufaa mpaka leo ni nini. Anasema la kwanza kabisa, I pick a good wife. Alichagua mwanamke sahihi. Ndio maana anaona mafanikio mpaka kesho, mafanikio yake. Kwa na wewe nakusii, chagua mwanamke sahihi. Chagua mwanaume sahihi. Ukichagua mwanamke sahihi, ukichagua mwanaume sahihi, utajikuta mapenzi yenu yatachagiza ufanisi wa kutazama fursa mbalimbali ambazo nyewe zitawapa maendeleo. Na acha kuspend wakati unaenda kuangalia mawazo madogo ya kutengenezea kuwa na mawazo makubwa. Acha kuspend kabisa. Usispend sasa hivi. Tengeneza mazingira ya kuspend ukiwa kwenye level ya medium au large entrepreneurs, mjasiriamali wa kati au mjasiriamali wa juu, pale ambapo umeajiri watu sasa. Now you can spend. Lakini sasa hivi fanya matumizi katika mazingira ya basic needs, food, clothes and shelters, vitu vya msingi. Wape wanako elimu, saidia ndugu yako, saidia wazazi wenu, usisaidie ndugu. Acha kuna behavior ya kutengeneza extended family katika familia yako. Ukiangalia Afrika wengi maskini kwa sababu wanakuza sana kitu kinaitwa extended family. Yeye anamkuta mtu kwake pale, yeye ni mwalimu wa primary. Ana mwanamke wake, ana house girl,
ana mdogo wake wa shangazi wake kutoka sehemu mkoani, ana mjomba wa mjomba wake kutoka wapi, ana mama wa nani yake sio na nani, ana mtoto wa mjomba wake na nani na babu yake, ana rafiki yake na babu yake mtoto wake, ana mtoto wa ubatizo kwake pale, ana timu la mpira, ana timu la mpira bado ana mke wake. Yaani yule mwanamke alionaye hataki ile timu ya mpira. Una timu ya mpira. Kwa hiyo mkikutana mnazungumzia tu timu yenu ya mpira. Tuifukuze ikae, tuifukuze ikae. Mwisho wa siku what you earn wanaenda kuex. Hao fanya nini? Kutumia. Kwa hiyo utakuwa unalia tu, unalia tu, unalia kila siku na nini. Kwa hiyo tupeane taarifa sahihi na wake zetu na waume zetu, tafute mwanamke au mwanaume mwenye sifa mbili. Anayojua kupikia, anayojua mapishi na mwenye nidhamu. Karibuni sana, usiku mwema. Kesho kuanzia saa 5 nitakuwa live hapa, nitakuwa live kupitia TV mbalimbali ambazo nitaziandika kwenye ukurasa wangu. Kuna tamasha kubwa sana mkoani Morogoro inaitwa Dodoma Mpya Concept. Nimealikwa mzee wa Taula Ujasiriamali House kwenda kuelimisha watu juu ya urasimishaji wa sanaa katika fursa. Tutaanzia wilaya ya Mpwapwa, tutakuwa live hapa na wilaya nyingine mbalimbali. Hii inaitwa ni weekend fursa. Kila weekend tutakuwa Dodoma, weekdays tutakuwa kwenye majukumu mengine. Thank you, good night and ala msiki.